Litro lambala zionte chirebe la koda Loja litro lambala zionte chirebe la koda Moja esto molele hajira zioni sikh koda Vaya jamatul khe taradisho waktiwa manfato haya Vaya jamatul khe taradisho waktiwa Manafato haya Ujere vero chimini michimtosha e jahiri Ujere vero chimini michimtosha e jahiri Chimnangala jisasura e kumbentana akhiri Waya jamatul khe taradisho waktiwa manafato haya Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Shekhiya Shekh Hasimu chileka ko ziyarani Shekhiya Shekh Hasimu chileka ko ziyarani Wanawake wa dipteme watomole mashakhani Waya jamatul khair Taradisho waktiwa manfaato haya Waya jamatul khair Taradisho waktiwa manfaato haya Mame khadaire mpereshele borobazi Mame khadaire mpereshele borobazi Maskari wanrashize kabunduhu na rasasi Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Wawaliko watatu wakiwa na waskolani Wawaliko watatu wakiwa na waskolani Kihaba chao ni gara yestunza na kuyonani Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Nile kumsifa Ahmadi kaina mkule amini Nile kumsifa Ahmadi kaina mkule amini Ali tukile chigoma na kingira ye muini Waya jamatul khair taradisho waktiwa manafato haya Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Masku ya idi ni sweli munti ni nkonko na mpira Masku ya idi ni sweli munti ni nkonko na mpira Wala jiri na Baghdadi albamba wa izekshira Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Ramadhani imalize baste nani sokoti Ramadhani imalize baste nani sokoti Kingira kujamangi na dukani kuraroti Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya Waya jamatul khair taradisho waktiwa manfaato haya